Riathani ria gukorwo Kenya maigirite mishini ya gugikinyiria thaa imwe cia hwaini rikoretwo rigiteo na njira nene guku bururi-ini ona gutuika kuronekana riu watho uyu uthondekete mweke kuri mitu iria irathagathagia aikari kundu gutiganite. Thiku imwe thutha wa murangiri umwe kuhobanirio ni mitu itoikaine na gutigwa akihonia nguraro njuru, riu kaunti commissioner wa mwena uyu Abdulahi Galgalo ni arutete mikana mehio kuri andu aria maratabania ciiko ici cia uici na makiria kuri aciari undu umwe na mbeu njithi. Yule Rukunga nataka atusaidie ili tuwapate wale wengine. Ocheng, tafadhali kila aliyeiba aende apambane na sheria. Asante sana. Na huyo atakusaidia kupata wale wengine wote. Nioreti aciari goikia maitho kuri ciana ciao makiria kahinda-ini gaka mari micii na agathie na mbere na kuga ati aria makunyitikana magitabania ciiko ici cia uici ni megukorwo magikinya igoti-ini na kwerwo ikinya ihio. The police are not trigger happy. It is your son or your relative who is happy to die. That's why ameenda kuiba duka ya wenyewe wakati wenyewe wameacha kwa sababu ya kuheshimu amri ya rais. Wewe unavunja amri, unaenda kuiba. So akinyoroshwa si ni sawa sawa? Niongereire na kuga ati mundu umwe ni arikitie gwikio ngono ni maafitha a borithi thutha wa kunyitikana na indo itiganite cia uici ona gutuika uthuthuria no urathie na mbere na gutafanio. Saa hizi tumemshika mtu mmoja na TV ambayo imeibiwa. Kati ya zile TV ambazo zimeibiwa, mtu mmoja ako ndani tayari, na yule Rukunga nataka atusaidie ili tuwapate wale wengine. Ocheng, akiaria hindi ya kuheana irio iria irikitie kuheanwo ni supermarket ya Naivas ni oritia hori biashara memenyerereria maratabania wendia wa meguka niguo gwithema kumana na gutambio kwa murimu wa COVID-19 na makiria koria andu a wendi mwega guthie na mbere na guteithia andu makiria kahinda-ini gaka karitu. Na wanaweza kutusaidia ili tuwafikie watu wetu wakati huu wa shida ya corona. Tafadhali kujeni mbele, mimi na Wambora, hakikisheni mumedumisha kanuni za afya vile tumeambiwa na rais wetu na waziri wetu wa afya. Kwa sababu mkienda mkitengamana na watu kwa njia ya kiholela, mtatuletea ugonjwa. Kameme TV, Jetagwa Wagare wa Kifake.